Na mzungu anasema disability is not what? It's not inability. Na sisi tumeitwa kwamba wasiojiweza. Tunataka watu wa halaba sisi. Tubadilishe iwe ya kuitwa watu wa kujiweza. Umesikia hiyo? Yes. Tusiendelee kuitwa watu wasiojiweza. Tukiwa hapa hivi kama jamii vile nimewaambia. Tunataka ofisi yangu hii pamoja na ofisi ya ward admin. Tumewapatia kitengo chenu kiko. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Kwa mara ya kwanza hapa, najua kuna yule hakuwa shawai hata pata mbolea peke yake. Lakini wakati huu, labda alibarikiwa kapata. Nimekuwa kwa ofisi sasa mwaka moja tu. Na nilikuwa nimewaambia nikitafuta kura ya kwamba, tutatoa upaguzi, tutendee watu haki kwa usawa. Kwa hivyo tumewaita hapa. Mkitoka hapa tunawahakikishia kwamba mtakuwa na sehemu yenu kwa mgao wote ambao unakuja katika wodi yetu ya Halaba. Kwamba mgao wenu uko nini? Uko. Najua mkiwa hapa. Kwa mara ya kwanza najua kuna yule hakuwahi pata basari miaka yote. Lakini wakati huu alipata. Sisi tulikaa tukasema hivi. Kwamba kama watu wa Halaba, hizi basari tumepewa, kuna sehemu zingine hata watu walikuwa wanapata 2000, 3000. Sisi tukakaa tukasema, sasa 2000 unaweza lipa na mtoto anakufuata nyumbani. Tukasema afadhali iwe 5000. Mtoto atakaa kwa shule. Mama amesema mtoto anasoma Busia. Sijui kama sekondari ama special school. So special school kama Bungoma County hatuna hiyo policy. Hakuna sheria. So hii ni kama challenge mimi nitaleta mswada ya kwamba watoto wetu ambao wanasoma kwa special school wawe na sehemu yao ya bursary na scholarship. Yes. Na nafikiri wenzangu pia mahali wanatoka kuna challenges kama hizi wataunga mkono na hiyo mswada ipite. Mumeambiwa hapa kama nyinyi kuna exemptions, yani kuna vitu ambazo nyinyi hamtakani kufanya. Na nafikiri mzee ward admin amekwambia ajue mahali unafanyia biashara, sababu yeye ndiye hata anasimamia wale wanakusanya ushuru wakikuaras na umejulikana hawata kuaras tena. Na tunataka sio wewe tu, hata wengine wale mnafanya biashara, nyinyi hamtakani mlipe ushuru. Sisi tunajua wengine mna zile vitambulisho, wengine hawana. Lakini kama hata hawana na tumekuja sasa kwa pamoja, unajua ukiwa peke yako ukipigana peke yako uwezi. Lakini vile tumekuja kama jamii hivi sasa, yote yanaenda kuwezekana. Mujipe imani ya kwamba leo hii mmekaa na uongozi wenu, sisi ndio macho zenu. Na tukienda kule mbele kwa zile ofisi mmeambiwa hapa, zote tutatembea tujue ya kwamba tuhakikishe kwamba mnapata haki ambayo kikatiba inapeana. Kwa hivyo hii ni hatua tu ya kwanza tunapoenda mbele. Kama hatungewaita hivi, tungejua hizi challenges kweli? Mmesema Emily peke yake ndiye anapigana kule. Lakini leo sasa ako na team sasa. Ako na team. Sasa labda kama walikuwa wanaona labda hana uzito, sasa uzito unaenda kuonekana. Kuna sheria ambayo hata leo hii ukijenga kitu ya umma, public utility, mpaka uweke sehemu ya walemavu. Hata choo ya walemavu. Kwa hivyo hata hospitali hii, ndugu vile amesema, inatakana waweke desk ya wale ambao walemavu wanaweza kuja wakafanya nini? Wakasaidiwa kwa haraka. Sababu sio tu kwamba umesaidiwa kwamba unakuja kwa line wanakupitisha unaenda tu mbele, lakini tena unakusungusha. Nafikiri hiyo nikiwa na waziri wa afya wetu hapa nitapeleka ule ujumbe, na tutafuatilia mpaka kwa gavana tuhakikishia kwamba kwamba inatekelezwa, kwamba muwekewe sehemu yenu, utengewe sehemu yenu ambayo mnaweza hudumiwa kwa haraka, kwa sababu mko na challenges. Lakini kumbuka nimesema tunataka tufute hii kitu ya kuitwa wasiojiweza. Tuwe wa kujiweza. Kwa hivyo sisi tuliguzwa na yale ambayo mnapitia changamoto, ndio maana tukaitisha hii mkutano. Na ninajua huu mkutano itazaa matunda. Vile amewaambia yule rais anayesimamia PWD anatoka sehemu hii. Na tusiposhikana hivi ndio tumuendee. Ukienda peke yako utachukuliwa, hawatakuchukua serious. Lakini tukija kwa pamoja, tuende kule,
nafikiri kuna misaada huwa anapata pale juu. Hata sisi tunataka sasa ishuke mpaka hapa chini. Na itashuka namna gani? Itashuka ikipata tumejiorganize. Mahali ambapo hamjajiorganize hamwezi pata lolote. Tena wakati tunakaa hivi tunapitisha ujumbe sasa ambao ujumbe huko kwa nao sasa unapata. Sisi tukitembea kwa hizi maofisi tuone faida ama manufaa ambayo yanakuja tunafikishia nyinyi. Mnajipanga. Sasa tujipange mapema. Bila mmeambiwa sasa kesho registration. Tuko na shida na watu wetu. Kwamba wakati ujumbe inakuja hivi mwingine anasema sina nafasi. Nitaenda kesho. Nitaenda kesho haifiki. Baadaye mambo imepita umeachwa nje alafu una complain baadaye. Leo hii wakati huu tukisikia jambo tuamke mara moja. Kuna pesa ambazo zinatoka hata kwa serikali kuu ya kuja kusaidia watu wetu. Lakini kwa maa mingi inarudishwa. Hakuna yule ameenda kuomba. Hakuna yule amepeleka maombi. Na tumewaambia hapa. Challenge hii mnapata kama mnataka kuregister na mnakuwa na challenge. Ofisi zetu ziko wazi. Sisi ofisi ziko wazi. Hata kama hizi minutes ya mjui kuandika minutes. Kuja kwa ofisi mnasaidua kuandika minutes. Unajua kusema ukweli vitu za serikali lazima iende official. Wakisema minutes ziwe, ziwe. Wakisema hiyo katiba iwe. Na katiba siku hizi hata ukienda kwa cyber wanafanyanga watu. Labda watatoa tu jina waweke jina lingine. Lakini zinafanana tu. Kwa hivyo mtu ukifikisha huko katiba anasema hii hapana, huyu anataka tu hongo. Leta kwa ofisi sisi tuende. Na hata tutamuoa kwa ofisi. Sisi hatutaki ujinga. Hiyo ofisi ni ya umma, ni ya public. Ako pale kuhudumia raia. Lakini kama anakudhulumu wewe, surely kwa hii dunia kama anadhulumu wewe. Eh? Kwa hivyo sisi tunataka tuchembee kwa pamoja. Challenges muna, zile mnapitia, mnaleta kwa ofisi tunajua. Wacha mkulima yapo, okay? Mbole? Lakini wewe ngoje kitengo yako kama unafanya biashara. Kitengo yenu nimewambia, sehemu yenu hii? Ipo. Zikija za trade loan, nyinyi mstari wa mbele, Emily yuko hapo. Ile tu ni kwamba, lazima uwe yenyewe unafanya biashara. Usikuwa umekaa kwa nyumba na unasema na apply. Na hata una kibanda. Lazima uwe na kibanda. Na hii chama yenu vile tunasema muunde hivyo. Hakikisha membership iko active. Usiandike tu majina kwamba tuko 10. Na kumbe uko peke yako ama mko wengi. Sababu tutataka kuwaona membership yenu hii. Ya pili, lazima hii membership pia muwe na kitu kama chama merigo. Unaona? Mnachangiana, alafu mnapeleka kwa account kitu. Lazima tena mfungua account. Hamwezi pewa pesa kama mna account. Lazima muwe na account. Na hii account, mnaingizanga ka pesa kidogo. Yani iko active. Na tena wanataka za zingine muwe na mradi ambao uko unaendelea. Mradi. Mkija pamoja, jaribu hata kama ni kuku, kwamba tuna mradi ambao inaendelea. Sasa hizi pesa zinapokuja, zinakuja kuwa boost. Loan wale ambao umechukua loan, loan nzuri huwa inakuwa ni ile ya kukuboost, si ya kuanzisha. Wewe utapokea 10,000 unaomba ununue miti ujengee kibanda. By the time ununua mboga unaweka hapo 8,000 zimeenda. Unaona? Lazima sasa uwe at least uko na kabiashara uko kanaenda. Sasa hii ikikuja inakuboost, inakurukisha.